nasikiza hivi nasikia huo mzee ametambua. Ndio jaisikia mpaka. Hakuna mzee mtambua muziki. Au ni makomani. Nas na Immortal ni washato wa collab yote. Lakini inaweza kuwa free. Kiwata huo sana mtasema, Nas pia ni mjinga. Nas ni gaa. Kama rapa, Nas pia, Nas enyewe, Nas. Alafu wale ni wale wasi wa ishangi. Venye tu walianza hiyo maintaining. Imagine hapo. Zile manini, zile ma freestyle za nini. Yani ma all stars. Unajua Jay-Z alisema tu yenyewe akatambua na Jay-Z ni business. Kiongenga Jay-Z hapo ni for you. Alisema yeye sasa Jay-Z ni content hata kuende aje. Alafu unajua mara kwa wengi. Wengi wanakuanga mara kwa daily. Wengi lazima usikie mpe anatambua na. Ile mtu mwingine mimi natambua lakini mimi